Tulia mwanangu, wewe ushanizingua wewe ujue. Hebu bwana niache kwanza kidogo. Nikuache vipi? Unachukulia mimi simple nini wewe? Unachukulia mimi baridi, si ndio? Wewe unataka ujifanye bangi imekuendesha, subiri. Nataka unilipe demu wangu. Demu? Wewe si umetoka kuniambia hapo unanidai hela wewe? Wewe si nimekukopesha demu? Hii kuende sawa na mimi nakakua nguvu. Wewe uko kwangu ngapi? Uko nje sawa. Nakakua kungu. Wewe. Tu wako kunaenda na siku mmoja. Oya mwanangu. Unajua tumekaa hapa kwanza asubuhi mpaka giza limeingia. Hapa hapa. Giza tena wewe. Oya. Hapa kuna giza wapi? Si mwanga huu au? Au mimi ndo sinaona vibaya? Bana naona kama kuna mwanga. Oya. Bona giza lote ni watu wakipita hapa tutaona sisi wachawi. Tumetulia. Kumbe sasa hivi usiku. Hapa tafute neti. Tunajifunika tunalala hapa hapa. Hatuendi kokote. Sasa hivi vyandarua bei rahisi. Vyandarua 5,000 tu unapata. Wewe unachukua chandarua chako na mimi nachukua chandarua changu. Wewe ukichukua chandarua chako kijifunika na mimi najifunika. Okay. Vyandarua sio watu pia watu wenye wanao wenye wa uzazi wa mpango. Mbu. Mbu tena. Mbu. Afande samani, etimula. Samani afande, sijavuta bangi. Kweli sijavuta bangi, samee afande bana. Afande naomba samee. Bangi mimi sijavu. Kwanza mimi bangi umenikamata na bangi wapi bana? Kumbe bangi tamu. Bangi nimevuta saa ngapi bangi afande? Usinikamate bana. Ah, sikukamati. Eh? Sijavuta bangi. Samee afande. Askari. Afande samee bana. Hapa hapa natumia cheo cha askari. Samee bana. Hapa tamdaka. Kwa nini umevuta bangi? Samee afande bana. Sijakamatwa na bangi. Sijaye kulima bangi bana afande samani. We, kwa nini unavuta bangi mbele yangu? Samee afande, please. Don't kill me, please. I understand this. Wewe tunatoka hapa tunaenda kituo cha polisi. Unavuta bangi huku mimi nakuona. Samee afande, kwa... sio kusudio langu, nimevutishwa na rafiki yangu anaitwa nani Ndusu. Ndusu? Mm. Ndusu kwa nini amemvutisha bangi? Ndusu yuko wapi? Si niko naye tulikuwa tumekaa kanivutisha bangi. Tunaenda. Tunaenda polisi. Afande, samani bana. Kwa nini Ndusu akuvutishe bangi na wewe umekubali? Kwani nikubali eti? Eh? Mpaka vile umevaa wigi. Wigi tena? Nakuona kama unalembua. Afande, au mambo gani? Polisi unaenda wewe. Asa. Piga hii nipate. Nipate nguvu ya kupeleka. Ehe, nimekukuta na bangi. Hapo hapo usiiweke chini. Usitupe moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Jamani, bangi limevuta saa ngapi bibi? Hii bangi kwanza sielewi hata imefikaje mkononi afande samani bwana afande. Nimekukuta na bangi. Tunaenda polisi. Unalima bangi. Nisamehe afande. Please don't kill me. Give me one something better. Sorry. Eh? I'm sorry afande. Kwanza. Ha! Na kono umepaka shedo. You what? Shedo tena? Au ipi mimi naona maruwelue au wewe ndo unaona maruwelue? Wewe ndo utakuwa unaona maruwelue. Nataka unibusu. Ah wewe. Wewe. Unibusu. Mimi afande ujue. Ule zimemzidi. So mimi. Wewe mimi nikubusu saa ngapi bwana? Wewe umenibusu hapa sasa hivi. Unambusu afande. Ha. Wewe ndusu. Wewe ndusu. Nani? Penda.